huyu kwanza rekebisha kidogo ndugu yangu. Kimtamka Pacome ni kama usimtamke Pacome kama unamtamka tu Bakari au unatamka nani? Unamkosea. Anza na neno profesa. Umeelewa Profesa Pacome Zuzwa. Asante baba. Umeelewa Profesa Pacome Zuzwa. Profesa Pacome Zuzwa. Leta swali lako sasa. Naam bwana. Ambaye anaendea kuumiza nyama. Masi kaka. Sasa kuna sikia yake. Profesa Pacome Zuzwa. Raymond atakata profia yake. Nchi hii. Mchezaji wa quality yake. Mchezaji wa quality yake. Kama unaamua kumshindanisha naye lazima utaute na Yanga. Ukitoka nje ya Yanga unawavunja kuni. Kama unataka kumfananisha Pacome na mchezaji yoyote lazima tena urudi Yanga. Tukueleze Pacome anafanana na nani. Ukitoka nje ya Yanga unakutana na wavunja kuni. Kwa haya ambayo nyie mnashangaa leo hii kwa Pacome. Haya ambayo nyie mnayashangaa ndio mambo ambayo yalimfanya rais wetu Engineer Hersi Said akafanya safari ndefu mpaka kwa ndugu zetu ASEC. Akaenda kumsajili Profesa Pacome Zuzwa. Na nimetamka ASEC, nimekumbuka ni ndugu zetu. Yaani nimetamka tu ASEC, nakumbuka ni ndugu zetu na wana jambo la kufanya. Ndugu kwenye nini? Kwenye ujamaa wa mpira, wa kuuziana wachezaji. Wewe umeelewaje? Wana wachezaji wengine pale kwa mfano nani? Mimi na kuna dogo tuani yule. Karamoko. Wewe kwa mfano tugeni na huyo. Yaani kila mtu anasimama pale ASEC vizuri. Tunaongea nao. Lakini kipimo tutampa Karamoko. Kuna mechi tutamwambia Karamoko, hii tukusajili. Fanya hiyo kazi. Mechi ya kule kule. Ah, wewe utajiongeza mwenyewe. Kuna shughuli inafanywa na Jiguji. Analinda eneo lile vizuri kabisa. Tuzungumze kwa uchache dia. Unajua Diara ni natokeaga tu nadra, watu wanajizimaga data tu. Wanataka kufananisha Diara na walinda mlango. Diara kashavuka level za walinda mlango. Kuna watu kazi yao ni kulinda milango, alafu kuna Diara ambaye ni goalkeeper. Diara tukiwa tuna mpira, automatic anakuwa namba 6, Aucho anakuwa namba 8. Tukiwa hatuna mpira, Diara anakuwa goalkeeper. Si mmeona wenyewe leo? Mali ikianza Diara anakuwa namba 6. Ambaye Aucho sogea juu kule, hapa chini ya chemise. Atachezesha mwenyewe pale. Tukiwa hatuna mpira, Diara anarudi golini. Alipata penalty leo Mediama wakajua kama kule. Wakajua itajirudia kama kule. Diara akamwambia sio kwa leo. Leo na kazi ya kuwapa furaha wananchi. Leo tunataka bosi ya furaha. Nyie sio tu mtafungwa. Mtafungwa na hamtapata goli. Alikamwe kwa mara kadhaa wananchi walikuwa wanashika vichwa kwa nafasi ambazo Hafiz Konkoni ambaye alikuwa anazikosa. Sio tu Hafiz Konkoni. Sio tu Hafiz Konkoni. Kama kuna mechi tumetengeneza nafasi nyingi na hatujazitumia, basi kwa msimu huu inaweza kuwa namba 1. Yes. Yaani sio tu Konkoni. Tumecreate nafasi nyingi kipindi cha kwanza, zaidi ya nafasi 6. Tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha pili. Ndio vile tu wachezaji wakawa hajamka vizuri na labda ndio football kuna kupata na kukosea. Na ndio maana tunasema baada ya hizi goli 3 za leo tunakwenda kwenye uwanja wa mazoezi kuboresha zaidi. Kwa sababu sisi kama Yanga ili turidhike, mtu anapokuwa hajielewi ni mpaka mnara usimame. Ndio tunaridhikaga sisi kama Yanga. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, leo tumeshinda 0.3, tukajipongeze, lakini muda wa sherehe ni mfupi mno.